Kwa majina unaitwa nani? Edwin. Edwin, umetoka wapi? Tasia. Wewe ni msewa Tasia? Uko na miaka ngapi? 24 years. Bono lini inbox? Niko single. Na natafuta mtu mrembo. Mwenye tunaweza endana na yeye kama atanipenda ama ya. Kama itakuwa available, atapatikana. Tujue vile taongea. Okay, enough say. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaide tu maze tunasema ngawase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani. So guys, leo maze ni majoni hapa na jamangu wa power, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na warembo bado. Tukamua chape na ye show, tuone venye kuna ye, kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje? Kwa sana. Kwa majina unaitwa nani? Edwin. Unaitwa Edwin. Edwin, umetoka wapi? Tasia. Wewe ni msewa Tasia? Ehe, so Edu, uko na miaka ngapi? 24 years. Uko na 24 years. Ehe, sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, bono lini inbox? Niliona kati ya video zako, nikasema ni kuinbox. Niko single. Na natafuta mtu mrembo. Mwenye tunaweza endana na yeye kama atanipenda ama ya. Kama itakuwa available, atapatikana. Tujue vile taongea. I hope una mzoom. So in short, uko single unataka mtu? Niko single nataka mtu. Uko single unataka mtu. Sasa Edu, umekuwa single maybe for how long? Kama 6 years, nini 6 months hivi. 6 months. Also ujakaa vile sana. Sana. Nyumbani ni wapi? Nyumbani Kakamega. Wewe ni msewa Kakamega. Salamia watu waingona lugha ya nyumbani. Sijui kuongea vizuri lakini najaribu. Wandu waingo, murie. Wacha niongea na Kiswahili. Oh, hiyo lugha ina inakuwa ngumu kidogo. So ujanao vizuri sana ama ujakaa nyumbani sana? Nimekaa lakini ni vile nimezoea Kiswahili kidogo. Umezoea Kiswahili. So bro, do you have maybe a kid? Ya, mtoto sina. Hauna mtoto. Sasa fanya hivi, Tasi unafanyanga nini? Tasi, mimi naweza sema mimi ni kijana najituma tu vibarua nini. Hivyo hivyo. Unajituma tu hivyo hivyo. Lazima iendelee. Lazima tungangane. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship, nini ilifanyika ndio ukaachana ule ulikuwa na ndio, in case ukipata mwingine, as repeat the same mistake. Naweza sema nubili unajua tu vile mambo huwa inafanyika. Maybe umependana na mtu. Sauti kidogo. Inakuja kwa hiyo relationship, maybe mnakorofishana kidogo, mnaachana. Hivyo. Lakini si ile kukosana, ile mbaya. So mlikorofishana maybe kwa nini? Kwani kwanza ni ile tu mambo ya simu nini, unaelewa? So wewe ndio ulikuwa na simu ama yeye? Yeye. So maybe alikuwa na cheat ama simu ilifanya nini? Alikuwa na cheat. Alikuwa na cheat. Alikuwa wapi maybe? Alikuwa tu na yeye, nikaona message kaingia, boyfriend amemtext hapo nini vitu kaa hizo. Nikamuuliza hii ni nini sasa? Kaniambia oh, sijui nini. Sasa mimi kuona hivyo nikasema hapana. So uliona text, alikuwa ameitwa pahali? Alikuwa ameitwa lakini hiyo text vile si kuitwa lakini vile alikuwa ametextiwa nikaona nikasema hapa wazi. So alikuwa wapi maybe? As in huyo dema alikuwa huko Nairobi, Kakamega ama wapi? Huko Nairobi. So ulifanywa hapa ni hapa Kanairo tu bado? Kanairo. Ulikuwa umemwoa maybe? Si kwa nimemwoa. Huko umemwoa. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje? Mimi nataka demo ako serious kidogo na tunaweza kuwa na yeye kwa relationship. Na asikuwe mtu anasumbua. Na akuwe mali safi, akuwe amebeba kidogo, si medium.
Akuwa amebeba kidogo. Kabisa. Haya, miaka maybe? Miaka ni 24 years. 24 years. Haya, mwenye unataka maybe miaka yake? Miaka ya demu. Kipata hata 23, 21 hata 24 si mbaya. 23, 21, 24 hapo si mbaya. Guys mazemu nasikia umesema Edu. Guys mazemu nasikia venye Edwin anasema kama uko hapo nje unataka ni connect na Edwin, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambia Sentava maze, nimeona Edu ameweza ni connect na yeye. Time reach out tuone venye kuna kunaenda. So bro, maybe any last word? Chenaweza kusema ni ku naweza sema kama Sentava, hii kazi yenye unafanya niliona kwa mtandao ndio ni mzuri, watu wanapatana, wanaoana hivyo. Inasaidia. Hiyo ndio naweza sema. Hiyo ndio last word. Unakaa ukwangi mtu wa maneno sana? Ah, sio maneno mingi. Wewe ni wale wasewa pole tu. Hivyo. Guys mazemu nasikia venye Edwin amesema, kama uko hapo nje changamka venye nimempea namba, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.